Rubaba TV. Walinena waneni, ni mnyama gani mrembo zaidi ya pundamilia? Je, wajua kuwa pundamilia ndiye ua la mbuga? Najua inakushtua, inakustajabisha, lakini mwisho itakufurahisha. Jiunge nasi, Tasi, The Animals Story. Kipindi hiki kinaandaliwa na mimi August Machno, nikipatikana kwa jina hilo hilo kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na Twitter. Kipindi hiki kinaandaliwa, kuratibiwa na kusimamiwa na Rubaba Media. Kupata mfululizo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na wanyama, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. TAS, The Animals Story. Na ilivyozoeleka, watu wengi hujua pundamilia ni mnyama mwenye mistari mieupe na mieusi, lakini jibu ni hapana. Pundamilia ni mnyama mweusi mwenye mistari mieupe, na weupe huo kwa pundamilia hutokana baada ya kukosekana madini husika yanayohusika kutengeneza rangi nyeusi. Baada ya kukosekana kwa madini hayo, basi nafasi ile hubakia nyeupe. Mistari hii kwa pundamilia haijawahi kufanana. Kila pundamilia ana mistari yake, na hii ni sawa na alama za vidole kwa sisi wanadamu. Kila mmoja anazo alama zake. Mistari hii hutumika na pundamilia wenyewe katika familia zao kumgundua yupi ni yupi na yupi ni yupi. Mistari hii pia wasaidia pundamilia wanapokuwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake. Sifa hii huwafanya pundamilia uweza kutengeneza umbo kubwa ambalo mbele hakujulikani wala nyuma. Mbele na nyuma kote huwa sawa. Sifa ya umbo hili huwafanya maadui zao washindwe kuwatambua na kuona kama kitu kikubwa cha ajabu, hivyo huwapa ugumu katika kuwavamia. Hii dunia ina maajabu bana. Mpaka sasa duniani kuna aina tatu za pundamilia. Kuna pundamilia wanaoishi milimani, kuna pundamilia ambao wanaishi katika misitu, na kuna pundamilia ambao wanaishi katika tambalale. Pundamilia hawa upishana, hawapo sawa. Wanapishana katika maumbo yao na wanapishana katika michililizi ambayo wanayo. Lakini mbali zaidi, pundamilia ni mnyama ambaye yupo familia moja na farasi, na vile vile yuko familia moja na punda. Sasa kama wapo familia moja, kwa nini hawaishi sehemu moja? Kwa nini pundamilia hawezi kufugwa? Pundamilia hawezi kufugwa kulingana na baadhi ya sifa ambazo anazo. Tafiti zinaonyesha kuwa pundamilia ni mnyama ambaye hawezi kufundishika kabisa, hata ukeshe vipi. Tabia zake hubaki vile vile, hawezi kubadilika. Na cha pili kinachompa ugumu pundamilia kufugika ni asili yake na tabia yake katika kula. Mnyama huyu ni mnyama ambaye hasimami kula. Hutumia 80% ya muda wake wote katika kula. Hula sana mnyama huyu. Na kingine, pundamilia ni mnyama ambaye mazingira ambayo anaishi, mazingira ya kuvamiwa na wanyama kama simba, chui na wanyama wengine kunako mbuga, kumemfanya awe na tabia ambazo sio rafiki kwa binadamu. Najua unaweza kujiuliza swali, sasa kama pundamilia mbugani anawindwa, anaishije? Kwa nini hawaishi vizuri? Pundamilia ana baadhi ya sifa. Kuna vitu na tabia ambazo anazo zinazomfanya aweze kuepukana na maadui ambao nao katika msitu. Kwanza, ana tabia wanapokuwa wamekumbana na adui, inaweza kawa simba, wanaweza kawa fisi au wanyama wowote hatari kwao. Wanyama hawa hutengeneza nusu duara. Utengenezaji huu wa nusu duara huhusisha zaidi wanyama dume kwenye kundi. Wanyama hawa kutengeneza duara huashiria kuwa tayari katika kupigana. Hutengeneza nusu duara ili kuongeza nguvu na kumpa kila mmoja nafasi. Inapotokea mmoja katika mapambano akaumizwa au akaumizwa kabla ya mapambano na kukawa kuna uhitaji wa kumwokoa mwenzao huyo, basi pundamilia hutengeneza duara zima badala ya kuweka nusu duara. Katika duara lile ambalo hutengeneza, yule aliyeumizwa atawekwa katikati, atazungukwa na pundamilia wote. Na katika utengenezaji wa duara, pundamilia wote jike na dume huhusika. Watakao bakia katikati watakuwa watoto, wazee au mnyama aliyeumizwa. Vile vile pundamilia wana tabia zingine za kuweza kujilinda. Inapotokea kuna haja ya kumkimbia mnyama anayewawinda, basi wanyama hawa hukimbia katika zigzaga, hubadilishana nafasi, lakini wakiwa wanakimbia uelekeo mmoja. Hakika duniani maajabu hayawezi kuisha na Mungu hamtupi mja wake. Pundamilia na nyumbu sio ndugu, lakini wanyama hawa huishi pamoja na kusaidiana. Wanyama hawa husaidiana kulingana na sifa walizonazo. Nyumbu hana uwezo wa kuona mbali, lakini ni bingwa wa kunusa na kusikiliza. Wakati huo pundamilia ni fundi wa kuona mbali. Wanyama hawa wanapokuwa wanakula chakula chao hula sehemu moja. Hivyo kwa kuwa nyumbu ni mnyama ambaye anaweza kunusa mbali na kusikia, hugeukia upande ule ambako upepo hutokea ili aweze kunusa na kusikiliza kufuatana na mawimbi yale yanakotokea na kuelekea. Wakati huo pundamilia asiyekuwa na uwezo wa kunusa, yeye atageukia sehemu ambako upepo huenda, sehemu ambayo hakuna harufu inayoweza kuja, na kama itakuja basi ni kidogo sana. Wakati huo pundamilia atageukia upande ambao upepo huelekea, upande ambao ni ngumu kupata sauti na harufu kupitia mawimbi. Hivyo pundamilia atakuwa na jukumu la kutazama hatari yoyote, mnyama yoyote au kitu chochote kitachokuwa cha hatari kwao wote, kwa yeye na nyumbu. Na kitu kingine kinachofanya wanyama hawa waweze kuishi pamoja ni sifa yao katika ulaji. Hula nyasi za aina moja lakini sehemu tofauti tofauti. Pundamilia hula nyasi ngumu na kubwa, wakati nyumbu hula nyasi ndogo na laini, na hii ni kufuatana na maumbo ya miili yao. Pundamilia ni mnyama ambaye anaweza kupata virutubisho kutoka katika chakula cha namna yoyote, hata kikiwa makapi, wakati nyumbu hana uwezo huo. Hivyo wanyama hawa hulazimika kuishi pamoja. Najua sasa umefurahia, ile furaha uliyoitaka umeifikia. Usikose kujiunga nasi TAS The Animals Story. Kipindi hiki kimeandaliwa na mimi August Machno, nikipatikana kwa majina hayo hayo kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram na Twitter. Kipindi hiki kimezaminiwa, kuandaliwa na kuratibiwa chini ya Rubaba Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uweze kupata matukio yote kwa wakati sahihi. Karibu.